Darasa habari ya saizi? Zuri. Kwema kabisa? Kwema. Safi kabisa. Leo tupo katika eneo la Nzuguni, ambapo panajengwa nyumba 3,500. Nina maswali kama matatu. Natamani kujua mradi huu wa nyumba 3,500. Nani ameubuni na anajenga? Mradi wa nyumba 3,500 umebuniwa na kujengwa na TBA. Sasa, pigia rekodi. Hapo tulipo, eneo hili lina ukubwa wa ekari ngapi? Lina ukubwa wa ekari 630. Sasa, pigia rekodi. Tarehe 30 Jumatano, utakuwa na tukio gani hapa? Namba mkono. Kaka pale. Kutakuwa na mechi ya finali ya TBA Nzuguni Cup. Ah. Ulikuwa unaelekea kidogo tumekosa karibu. Sante mwingine. Ndio kaka pale karibu sana. Tarehe 30 siku ya Jumatano kutakuwa na mechi za kombe la dunia. Haya, asante sana. Lakini nabidi muwa wazalendo. Nashindwa kujua kwamba tarehe 30 Jumatano kuna tukio gani hapa Nzuguni. Nani anaweza kujaribu mtumishi? Maki naona sasa. Haya, mzee wangu hapo tumalize na tuone. Tarehe 30 mwezi Novemba mwaka 2022 kutakuwa na uwekaji wa jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa nyumba za watumishi wa umma. Ndio, ni Jumatano ya tarehe 30 mwezi huu. Tutakwenda kushuhudia tukio kubwa la kihistoria ambapo Dr. Philip Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakwenda kuweka jiwe la msingi ujenzi wa nyumba 3,500 za watumishi wa umma hapa Nzuguni, Dodoma. Ewe mwana Dodoma, nikusihi tu, karibu hapa Nzuguni, kumekucha, wana TBA tutakuwepo. Makofi kidogo jamani, eh?